Ningetaka ni kuambie, Biblia inasema ya kwamba ukimuomba Mungu chochote kile unataka, yeye atakupatia. Hivyo basi, leo nimekuja na ili ni kuambie, chochote kile unahitaji, hakuna kitu hata moja kimekosekana kwa Mungu. Wewe ndiye tu unahitaji kuitisha, na mimi kama mchungaji wa Mungu nataka uweze kunifikia na ili tukaweze kuongea. Mimi huwaambia hakuna jambo hata moja ambalo linamshinda Mungu. Wewe ndiye umeshindwa kuitisha, na mimi nikwambie kama Mungu wako ameshindwa, wangu hajashindwa. Watu naona watu wakitendewa, najua hata wewe yako baraka iko kwa njia, najua hata wewe baraka yako lazima uipate hii mwaka. Sitaki twende 2023 kama baraka zetu za 2022 hatujazipokea, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Nataka tuombe na ili nikaweze kukubariki, na ukitaka kunifikia kuna hiyo namba iko hapo chini, nifikie tuongee. Kama ni counseling nifikie tuweze kujadiliana, na Mungu atakubariki na atakutendea mema. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru mfalme wa falme kwa sababu ya huyu ambaye anatizama hii video mfalme wa falme. Mungu wa mbinguni, ninajua ya kwamba huyu uko na mafikra mazuri, uko na mpango mzuri kwa sababu ya maisha yake. Naomba mfalme wa falme kila hitaji ambalo wako nalo, Mungu wa mbinguni, na ukamtimizie, ukajibu maombi yake. Wacha ile maneno umeongea katika Luka 18 mstari wa 27 ya kwamba yote ambayo imetushinda wewe unayaweza. Wacha ile ambayo imemshinda, wacha Mungu wa mbinguni, na ikawezekane kuanzia sasa kuendelea mbele. Mashinda zote ambazo wako nazo, Mungu wa mbinguni, nimenena na kusema mimi kama kuhani wako, wacha hizo shida na zikafike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Hata akiwa mbali, natuma malaika wako akiamini pamoja na mimi. Mungu wa mbinguni, mambo yote ambayo anataka msaada, wacha na akapate huo msaada wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na atakuamini. Amen. God bless you. Mungu akubariki. Endelea kumuamini Mungu. Na nikuambie ukue karibu pale BRC ama Blessings Revival Church pale Kigumo ya Kiambu, na najua utabarikiwa pale kanisani. Niko kila Friday na lala pale nikimuomba Mungu, then Jumamosi ama Saturday kuanzia asubuhi mpaka jioni niko pale kwa maombi specially na pia kwa counseling. Mungu akubariki na kutendee mambo mazuri. Shalom, shalom, shalom.